sometimes back last year if you can remember around the month of agust ama septemba hapo utakumbuka kwamba dianamarua bahati they got new friends known as and Kuria, the founder enuaweru kurya of limavest limavest ni kampuni ambayo deal na mashamba ituoza ba unanunua land alafu plant for you Pineapples, ama they, they keep for you mathe oygthen utaipatana after i think half, half a year or yearly so diana uh, like anawa ago aliweza kupost katika channel yake katika katikaingasto akapost along post about liave na nitakusomea hiyo post ameweka Lima Vest is a scam I would like to say this is one of the hardest posts I have ever written. I have really thought about it and this is after a few months of trying to get a solution. Uh, Akatag Etuawero Kuria and Shikuweru of Lima West on this picture approached me sometimes mid last year wanting me to be part of a brand ambassador of the company Lima West. that deals in selling land just like any other client i committed myself to popularizing the business even before visiting the site this was the first mistake i made however like i always do i give the best marketing possible to all my clients i was delighted to attract customers to buy land from the from the majorly from my following on social media and fans from my youtube page some fans went an extra mile to send money to limavest even without seeing the land being sold out of the trust they had in me to my followers i apologize for not doing my due diligence to confirm if the said land had the right documentation by the time i was making the trip to see the limavest project in malindi na akasema see in the next post okay in the next post tutaweza kukuwekea hapo ni mtu anatoa mtu aliweza kutuma pesa yake katika Lima Vest account ya 540, what kenyan money na akasema i think it was for 3 acres of land na after following from last year september up to now hajaweza kupata title deeds na hajaweza kupata refund kama walivyoelewana na shikowero na kurya this is Chen. i just wanted to tell you that um, im very disappointed with shiko and wawero of um, lima vest they dont take my calls anymore they don't take my you know, emails. They are now, you know, I bought land When I watched your YouTube channel in August of 2020, about three acres of land. Because I watched you, because I always follow you, and because of you, you know, I trusted that, um, you know, I had faith in you that, you know, you're a good person, and that I always follow you. And I thought, you know, that you have somebody that is reliable and uh, trustworthy. And that's when I, you know, I contacted Chico of Lima Vest. I paid them for three acres of land and managing one acre of land. And up to today we're in March now. They have not given me any title deeds for those land for the land in um, Malindi Shamari Malindi, three acres of land, and they have not refunded me my full amount. On part two of Lima Vest is a scam, Diana Akasema, on twenty fifth of September twenty twenty, we went to Malindi for a site visit with some potential buyers and customers who had paid in advance. After seeing my YouTube adverts, this is when I had a, a video call conversation with Jennifer, who is based in the US. She had sent her brother to assess the three acres of land she had bought. Prior to the visit, uh, LimaVest had lied to Jennifer that her land was already planted with pineapples and the title deeds were being processed. Attached are charts of Jennifer. hapo who had paid over seven hundred thousand it is now over six months and she has not received any of her title deeds or documentation to prove ownership of the three acres of land she had paid for when she requested for a refund there was a lot of back and forth and eventually waweru kuria and shikowaweru told her to go to court. How rude That is when I realized that LimaVest was not genuine. I immediately made a decision to stop the marketing. Months ago I distanced myself from this but it was a hard thing to decide. How will I break the news to my followers that are still sending money wakia diana? How is you And that's why I had to do it today. I did no, I did not want to think that I have been used to mislead any of my innocent followers to investing in a scam. as of today wawerukuria and shikaweru have blocked all calls from this specific client jennifer who is now crying out to me to ensure that her money is refunded my team and i will do our best professionally and legally to make sure whoever has been conned is compensated my, apolog my apologies to jennifer for what you are going through let me take this opportunity to state that i diana marua im no longer working with limavest wawero or shikowaweru and i wish to distance myself from this malicious act and any association with limavest my dear followers please note that any land purchase you engage yourself with with them will be at your own risk thank you and may god bless you all for your continued

wenye wameumia wameweza kusaidika so sijui unamwoni gani kulingana na hii nadhani hao wote wanakuanga ni washikaji kwa sababu nimeona sana na mwaka uliopita siniona Diana Maru alipewa title deeds na bahati na, ama zilikuwaje na walikuwa pamoja wote Ah uh, alipo title deed lakini haikuwa ya Lima Vest. It was something uh. different. Uh, bahati bought land for Diana but not from Lima Vest. Okay lakini wote ni washikaji eh? they were friends out of the deal like diana alikuwa amekuwa theabrandabasida so they became close na walikuwa yeah, na hang out for long, yes. but, uh, o dhizia vile imekuwa hawajakuwa pamoja hata after, after they did the deal hatu uh, kuweza kuwaona pamoja tena so in short, Diana ameamua lakini uh, nasikia kuna watu ambao wametuma ku uh, kuprove ni ukweli walituma pesa Uh, tuchezee hapa mashabiki unaweza tuangalia labda kuna hizo videos anyway uh, hii si kampuni ya kwanza labda kufanya vitu kama hizo kwa sababu kulikuwa na gakuyo ambayo pia walikuwa na the same scandal ya inasemekana kwamba wanauza hewa uh, uh, wanaambia watu wanauza mashamba kumbe wanauza hewa kwa hiyo diana dianamar ameona ni aibu kubwa sana uh, yeye kuadvertise kitu kama hicho alafu baadaye inageuka kuwa labda ni scam na Marwa yeye kufikia labda kuexpose hili swala inamaanisha labda amejaribu kurechout au hawana maelewano mazuri sasa akaamua basi ku uh, kuexpose na kusema kwamba hawa watu labda ni scam wanaibia watu then amesema ukweli at the starting of, of her post amesema ni after some months of consultation so walikuwa natafuta walikuwa najaribu kufind solution of how they, they'll solve the problem with the clients how they, they will clear the limavest name na waweze kushughulikia maclients vizuri lakini out of her post ni kama hayo yote yalishindikana ndo maana akaamua kupost limavest is a scam so no What? one should go there and if you go there don't blame her kwa sababu watu wengi walikuwa wamepata imani kwake walikuwa wamepata trust kwake having that sheis she agood uh, kwa social media so watu walikuwa wameamini sana na waka, wakalipa pesa yao pale lakini tunaona hadi kuna, kuna to Limavest na Uh, the client anaitwa Jennifer ndo ameweza kukuja na complaints na imeshindikana na katika comment section tunaona watu wengi wameweza kureact na wengi ni wale ambao wanasema uh, walikuwa wafall into that trap kwa sababu waliamini limaves kwa sababu ya diana so watu naona unaona mtu hapa anaitwa grace, grace anasema 5 seriously 5 months ulikuwa tu umenyamaza tu watu wa conned Okay, I cant blame diana, kwa sababu Sasa diana yeah sababuhangeruka kusema acheni oh, scam amesema amefolo some months ndo apate ukweli wa maneno mm. na ajue vilo watasaidiakwa sababu hangeanza kusema oh, lima is a scam alafu ikuje kukua of vile amekuwa amefuatilia fo those months, those months ameweza kuona it's a scam ukweli na aka akaambia aka, aka wake akaambia wake wasiende hapo kununua shamba kwa sababu ameconfirm saa zingine si vizuri kukimbilia hatu mlaumu kwa sababu amekubali makosa yake ni vizuri kufanya research basi kabla ya kununua kitu nafanya research ili kujua kama ni ukweli pia mimi kuna wakati nilishawibiwa <laughs> nililipa pesa nyingi sana mkuo nja mrefu lakini baadaye ikageuka hewa kwa hiyo nadhani hii ni mambo ambayo yanafanyika mara nyingi sana gakuyo ilikuwa na the same scandal uh, kwa sababu ilisemekana walibia watu wengi na naona pia watu wengi wametoka tena kwa page ya Diana, wameelekea katika official instagram ya wenye kampuni na kuanza kuwatolea matusi uh, mazito sana baada ya Diana ku -expose hili swala na Uh, wengi wanawatusi sana sio ama hizo zinasemaje kulingana na wewe uh, kadhaa tunaona materi akisema kwanza waache kuwekelea malindi chamari is not in malindi watu wachanuke hii iko msituni marafa kwenye hata network ni bala iei anasema as soon as soon you you knew it was a scam. See you could have alarmed people. Aha. Uh -huh. Vera, anasema took you five damn months to alert your followers. Okay. So many people wanna blame Diana that she took so long ku, ku kusema it's a scam so watu wamekuwa con for so long. Mhm. Mm And uh, tunapata Anne, anasema what Diana Marwa imagine I nearly sent my own money from the UK to buy land from from them. What? Kwa hmm. hiyo kweli watu wengi wanamwaminia dana unajua na wengi sana zaidi ya ni 1.5 million. kwa hiyo wakati anapost kitu pale watu wengi wanakiona na basi kama basi ni kitu unauza watu watanunua kwa sababu ana kubwa sana kwa hiyo anaweza nikasema ni jambo ambalo linaumiza sana uh, mwingine anasema kioko anasema wow, this is so sad na vile di, but its good ukiona kitu itakuletea shida unaondokea humbled uh, at least tumejua sory for that uh, tunaona watu wameweza kureact kwa hiyo story kwa sababu so

fanya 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 inaitwa yeah, unaweza fanya search ya shamba uujue kama ni legit before labda upachiesau ulipe labda pesa yako ama utafute wakili mzuri mwenye anajua mambo na, na mashamba akusaidie unamlipatiu hela kidogo alafu unajua kenye unanunua ndio pesa yako ispotele. yes don't be in any hurry when buying a land fanya mafuatilio mazuri hadi mwisho iliweza kupata something legit. anyway ni hayo tu kwa sasa make sure you subscribe. youn nikaongeza kitu kidogo i think diana Marwa anaweza akafanya video basi kwa sababu sio watu wengi watafuatilia sana hilo anaweza akafanya video na aweke katika YouTube chanel yake aelezee kila kitu kwa sababu ukiangalia watu wengi hapo wanasema mbona hakuisema basi aelezee aseme amekuwa akifanya follow up ndio ikafikia pahali sasa akamuwacha basi aseme ukweli kwa hiyo anaweza akafanya video aweke youtube na basi itakuwa poa sio ama unaonaje si afanye video aweke YouTube basi aelezee mashabiki ya kwa sababu pia amesema watu wengi walimpata from her instagram and youtube now that she has addressed the instagram people she should also do the same on her youtube anyway asanti kwa kuwa pamoja nasi make sure you subscribe to swift media bye, -bye.